safi kabisa basi shindano limeanza rasmi na kwa bashasha kabisa ikiwa kila mwanariadha hapa anakitetea kikosi chake vile vile akijitafutia nafasi yake ya ubinafsi na ya ubora. Washiriki wa mbio za mita 1500 1500 meters participants both men and women report quorum. Report quorum. Washiriki wa 1500 meters wakati huo huo shindano linaloendelea uwanjani ni la 5000 meters ambapo ni final. Hellen Obiri, asante sana. Senior Sergeant Hellen Obiri, like you are airbus. Anashinda ushindi wa kishindo katika shindano hili la mita 1500 kupiga wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya katika uga huu wa Ulinzi Sports Complex Mastakimu ya Lang'ata. Senior Sergeant Hellen Obiri, asante sana. Hivi majuzi alikuwa kule nchi ya Uingereza, mji wa Manchester, ambapo alishinda shindano la mita